mpenzi mtazamaji wa Lupaso Channel, kipindi ambacho sasa hivi kipo hewani ni No More About Your Celebrities, ambacho kipindi hichi tutakuwa tunakuletea story mbalimbali kuhusu wasanii na vitu ambavyo ulikuwa uvijui kuhusu wasanii, na tutakwenda kukupa story ambazo zimekwenda ku make headline kwa katika wiki nzima ambazo hata wewe ulikuwa ujui, lakini ukija hapa Lupaso Channel utakwenda kuzipata, na story hizi zote utakuwa unapiga na mimi ama zinaletwa na mimi Hellen Christopher. Leo hii niko hapa nikikupa story ya mwanamama mmoja ambaye amefanya vizuri sana kwa miaka ya nyuma na hata kwa miaka hivi sasa, akitoa ngoma zake bado zina hits na bado zinafanya vizuri vile vile. Majina yake kamili anaitwa Judith Wampura au Lady JayDee. Alizaliwa mkoani Shinyanga mnamo tarehe 15 June mwaka 1979 na wazazi wake Martha na Lamek Isambua Mbibo. Lady JayDee alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 7. Alianzia kanisani kama ambavyo unaona wasanii wengine wanaanziaga kanisani kuwa waimba kwaya, then baadaye wanaingia katika Bongo Freva na maisha endelea kusonga mbele. So as well ndio ilivyokuwa kwa JayDee, lakini baada ya kumaliza shule aliamua kujiendeleza kimuziki, na katika kujiendeleza kwake alijibebea heshima katika medani ya muziki kunako mwaka 2000 baada ya kutoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Machozi, na kutoa single kadhaa ambayo hiyo ilimfanya kuwa mwanamama wa kwanza katika Bongo Freva kwa kutumia gharama kubwa sana katika ujenzi wa album katika historia ya muziki wa kizazi kipya. Mbali na hapo, Lady JayDee ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana, na miongoni mwa mafanikio yake ni kumiliki studio yake binafsi inayojulikana kwa jina la Jiunge Records. Lakini pia alishawahi kuwa mwanamuziki bora wa kike Tanzania katika muziki wa R&B mwaka 2002 na kufanya show mbalimbali. Miongoni mwa show ambazo alishawahi kufanya ni katika tamasha la Color All Africa Designer Competition na kutoa album bora ya R&B mwaka 2015. Lakini pia Lady JayDee amewahi kushinda tuzo ya video bora ya msanii wa kike kwa Afrika Kusini na kuendelea kufanya vizuri kabisa kwa upande wa wanawake kupeperusha bendera ya Tanzania. Na miongoni mwa album ambazo amewahi kufanya JayDee ni Machozi ambayo imetoka mwaka 2002, Binti ambayo imetoka mwaka 2003, Moto ambayo imetoka mwaka 2005 na Shukrani ambayo imetoka mwaka 2007. Lakini pia 2020 alitoa album yake ambayo ilikuwa inahusu miaka 20 ya kwake katika muziki, na kuweza kushukuru watu ambao walikuwa akimsupport katika kazi zake. Hivyo basi albamu yake ilikuwa ina nyimbo mbalimbali, na miongoni mwa nyimbo nyingine alifanya na mtoto wake wa kambo aliyejulikana kama kwa jina la Malkia Kalen, ambaye pia yuko katika tasnia ya muziki wa Bongo Freva. Lakini pia Komando Jide, ikumbuke alishawahi kufunga ndoa na mtangazaji nguli wa Klaus ambaye anajulikana kwa jina la Captain Gardner Jebash. Lakini pia Lady JayDee alishawahi kuwa mtangazaji wa Klaus. Vitu ambavyo ameendelea kufanya Lady JayDee ni vikubwa katika game yake ambayo amekuwa akifanya kwa muda mrefu sana, na amekuwa akiwa inspire watu mbalimbali, na wengi wamekuwa wakitamani kuwa kama yeye, akiwemo mtoto wake wa kambo ambaye anajulikana kwa jina la Markia Kalen, na yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba Lady JayDee ndio mtu ambaye amemfanya yeye kusubutu kuimba. Lakini pia hata Zuchu ni msanii ambaye amekuwa akimtazama Lady JayDee, na amesema amekuwa ni msanii ambaye akimuinspire kwa namna moja ama nyingine. Mpaka kufikia hapa sina tena la ziada katika upande wa kipengele cha kumjua msanii wako na vitu ambavyo ulikuwa huvijui kuhusu yeye. Lakini katika zandani ndani nina story mbili ambazo zimekuwa zikimake headlines katika wiki na zimefanya vitu vingi sana kuweza kutokea mitandaoni, malumbano ya hapa na pale. Story ya kwanza ni kuhusu tuzo za TMA ambazo zimeandaliwa na Basata. Tuzo hizo zimekuwa zikileta maneno mengi sana mtandaoni, wengine kuuliza kwa nini Diamond Platnumz hajashiriki. Na kama unavyojua Diamond ni msanii mkubwa sana kwa hapa nchini Tanzania na hata Afrika, anakuwa akifanya vizuri sana katika kupeperusha bendera ya Tanzania, lakini inaonekana yeye kutokuwepo katika tuzo hizo kumeleta sintofahamu kutoka kwa mashabiki wake, hata kwa watu mbalimbali wanaofuatilia masuala ya muziki. Lakini pia story ya pili ni kuhusu album ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Freva, kuendelea kufanya vizuri na nyimbo zake kuendelea kutrendi mitandaoni na katika apps mbalimbali za muziki. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane tena next Friday saa 6 kamili mchana ili uweze kujua ni kipi ambacho nitakuwa nimekuandalia kwa siku hiyo. Usisahau kucomment, kulike na kushare, na usisahau pia when you comment usisahau pia kuweka ni msanii gani ambaye unatamani kujua historia yake, au ni msanii gani pia ambaye unatamani kujua vitu ambavyo ulikuwa uvijui kuhusu yeye. Mimi naitwa Hellen Christopher. Usisahau pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, tuko Twitter, Facebook, Instagram,
TikTok, Snapchat as Lupaso Channel. Tunawapenda sana, karibuni sana.